Wewe ulikuwa mtoto wa vice president wa Kenya. Wewe hujui Mtumba ni kufanya nini. Na haujui wa Kenya wanavalia Mtumba. Hata wakienda shule, hata sade best ya wengi, ni hiyo Mtumba unatukana. Wacha kutukana wa Kenya ambao wanavaa Mtumba. Na ya pili, mimi nimeuza Mtumba kujisomesa high school. Nilikuwa nauza Mtumba pale Vika Mukireti. Na nikisikia mtu anasema ati watu wanauza Mtumba wanafaa wakue band katika nchi ya Kenya. Naona huyo mtu aende akizimia mpaka bodo kwako.